Yes, yes, wadau. Leo nipo Kivule, Kivule Njiapanda ya Chakenge. Kama jinsi unavyoona mda wangu nakuja na nyumba safi kabisa kwa bei ya milioni 88. Kama jinsi unavyoiona hapo, ipo Kivule Njiapanda ya Chakenge, ipo kwenye mtaa safi kabisa. Ni nyumba yenye vyumba vinne, sitting room, dining room, public toilet, chumba kimoja ni master, pia ina frame mbili za biashara. Ipo kwenye mtaa safi kabisa mda wangu kama jinsi unavyoona. Hebu ngoja niingie ndani mda wangu uweze kujionea mwenyewe. Hapa ndo naingia ndani mda wangu. Yeah, hapo ndo ndani mda wangu kama jinsi unavyoona, nyumba yenyewe ndo hii hapo. Iko ndani ya fence. Ina vyumba vinne, sitting room, dining room, public toilet, chumba kimoja master na store. Hapo ndo tunaingia ndani mda wangu. Yeah, humo ndo ndani mda wangu kama jinsi unavyoona. Hicho ni chumba. Kama unavyoona mazingira. Na hii ndio sitting room. Hiyo ndio sitting room yake mda wangu. Ni sitting room ya kibabe kabisa, lakini pia ina dining room kama jinsi unavyoona, ni sehemu ya kulia chakula hiyo. Hapa ndio ndani mda wangu. Yeah, wadau, hili ndio jiko. Yaani jiko lake ni la kisasa kabisa, ni jiko kubwa lenye nafasi kubwa kabisa kama jinsi unavyoona. Yeah, hili ndio jiko lenyewe. Hando mazingira ya jikoni mda wangu. Lakini pia ina store. Huu ni mlango wa store, jiko na store yake. Yeah, hapa ndio sehemu ya kuingia vyumbani, lakini pia ina public toilet, choo pamoja na bath, chumba kimoja ni master. Hii nyumba mda wangu ina vyumba vinne. Kama jinsi unavyoona. Basi tuwasiliane kwa bei hiyo tulikuwa tumeelekezana mda wangu. Yes, mda wangu, hapa nimekutoa nje ji uzione hizo frame. Ina frame tatu mda wangu kama jinsi unavyoona. Lakini nyumba yenyewe ndio hii hapo, hiyo mda wangu. Hizo frame bwana ni za kupauliwa. Hapo mchawi bati tu mda wangu, na umejipatia nyumba hii kwa bei ya milioni 88. Ipo Kivule njia panda ya kwenda Chakenge kama jinsi unavyoiona mda wangu, ipo kwenye mtaa kabisa. Hiyo ni barabara kubwa ya Kivule mda wangu kama jinsi unavyoona. Na hayo ndo mazingira yake. Wote mnakaribishwa kwa bei ya milioni 88 tu mda wangu, wote mnakaribishwa.